Mama akienda kazi, anaachwa ananishika. Juu unajua bado ni kwa mdogo. Hizo maneno sikuwa naelewa sana. Ni kwa mdogo. Na ananiambia ukijaribu kusema, utaenda kwenu ukiwa maiti. So alikuwa na have sex na wewe? Kwa hiyo nini wakati, alilala na mimi wakati wa kwanza wa pili. Nikabeba mimba. Ya kaniambia uko na mapacha. Umejua hivyo. Mimi hiyo siku ndio nilishtukanga na ndio nilipatanga watoto. Hiyo siku. Juu mimi sasa niliimagine. Sasa mimi niko na firstborn na ndio hao wengine wawili. We. Nikajifungua. Kujifungua. Tukakuja tukakaa mwezi moja. Mwezi wa pili akaniambia hapana. Hapana. Hao watoto penye umewazaa ndivyo wameniletea kisirani kwa maisha yangu. Aje. Aje tena. Si ulikuwa unataka mtoto. Na sasa Mungu amekubaliki na wawili. Mbona sasa wamekuwa kisirani kwa maisha yako? Eti hapana, mimi tangu wao watoto wazaliwe mimi sijaiona mazuri. Ilibidi maagent wenye wana nini walikuwa wanachukua renti za huko. Yeah. Walikuja wakabeba watoto hivi na mattress. Wakiwa na miezi ngapi? Tatu. Kulikuanga mwezi wa nini? Kulikuanga mwezi wa December. Nafikiria ilikuwa imefika December. Walibeba matoto hivi. Unaona vyenye maiti inatolewa kwa nyumba kama imekufa. Watoto wangu walibebwa hivi. Wakatolewa nje. Kwa njua njua ilikuwa imewaka kweli kweli. Nilikaa chini nikanunua sumu. Nikasema sasa Mungu mahali maisha imenifikisha mpaka saa hii. Acha tu nipea watoto sumu, tukufe sisi wote, at least hatutakosa mahali pa kuzikwa tukikufa. Nikaenda. Nimesha koroga mpaka sumu. Nipea watoto. Nikasema lazima kwanza niwapee nione wameisha. Ndio na nini kunywe. Nikakoroga sumu. Nikasikia kitu kingine imenikujia kwa akili, hapana usiwe watoto. Wako innocent, usiwaue. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you according to a time wherever you are. Receive my greetings. My name is KG and first I want to say thank you. Thank you for your support. Thank you for always coming back to watch our videos. By the way, I don't take your support for granted. Thank you so much. Today, nimekuja kutembea mtaa ya Saika. Kama kawaida, ukinipigia ama ukinitafuta. Aidha nikuje ama nikualike mtaa yenye nitakuwa. Maana, naweza kuwa niko karibu na mtaa ya kwenu. So, kuliko nianza kusumbuka na kuja tu kwenu. So, unakuja tu penye tuko ama tukuja kwenu. So, nimekuja Saika leo. Nataka tusikie story kutoka kwa wasista. Ambaye ametutafuta akasema pia yeye angependa share story. Na kama kawaida tunakupa nafasi, ukaweze kujieleza. Na ndio maana tuko hapa leo. Wacha tumpe nafasi, akaweze kutupea story yake. But before that, I welcome you all. Welcome. This is KG Mtoto wa Mungu TV. Karibuni sana. As I introduce my guest to you. Karibuni. Sister Mambo. Poa sana. Uko poa? Niko poa. Chukua uzito. Mimi kwanza nataka kusema asante kwa kuja kwa show yetu, kwa ku at least ukaweza kushare story na our viewers. And I believe through these stories watu wa hii story yako watu wanaenda kujifunza mambo mengi, si ndio? Before uolewe, ukiwa kwa ndoa, na hata maybe unataka kuolewa na mtu unataka kuolewa na yeye umjui, chunguza, maana chenye kilimpata kinaweza kupata pia wewe, si ndio? Karibu sana. Nataka kuanza kwa majina. Kwa majina naitwa Brenda Mweni. Mimi ni mzaliwa wa Ukambani. Lakini my mom alioleka na mimi. Nikiwa mdogo, so akaoleka pande za Meru, na huko saidi za Maua. Okay. Tupe story yako. Mimi story yangu, my mom venye alioleka na mimi, tulienda kwa hiyo baba, mwenye sasa alikuwa baba yangu, juu. Mwenye ataoa mamako ndiye baba. Yes. Tukaenda. Tukazaa, wakati mamangu alipata mtoto wangu wa kwanza huko, ikapata mimi ile haja yangu imeisha sana. Hawana haja kabisa na mimi. Tukakaa akapata mtoto mwingine, na ndio sasa pia mimi naendelea kukua. Naendelea kukua. Ikafika mahali amepata watoto wawili huko na mimi sasa ni watatu. Mimi nikasoma tu nikiwa hapo. Nilikuwa nateseka sana. Juu kama ni kulima, ni mimi nitalima. Mimi nilianza kibarua nikiwa mdogo. Mdogo. Nilikuwa najinunulia nguo, nilikuwa najifanyia kila kitu. Juu ulikuwa unakuja unapata wale watoto wengine wakinunuliwa hata nguo ya Christmas. Mimi sitabaiwa. Inabidi niende, nilime mahali, ndio nipate pia mimi, nguo nivae nifurahie hata mimi wengine wakifurahia. Unajua wakati wa Christmas hapo mbeleni watu walikuwa wanafurahia sana waki. Sana sana. Sasa mimi nika
kuja nikafanya class 8, 2012. Iyo mwaka yenye nilifanya class 8, my mama akakuja akakosana na babangu. Ule sasa baba mwenye alimuoa. Si akatoka huko, kabindi aende akomboe plot. Akamwambia mimi ya watoto wangu wawili niachie, lakini huyo wako enda na yeye. Si mamangu ataenda na mimi kwa plot. Hiyo wakati sasa ndio nilikuwa nafanya exam KCPE. Nikafanya KCPE nikapita. Kupita nikapelekwa kadi school kengine kalikuwa hapo. Nikaingia. Kuingia nilisoma tamu moja hata ikuisha. My mama akalemewa. Wakati alilemewa, kaniambia sasa itabindi uende wewe Nairobi, juu uncle zangu wanaishingi huko. Itabindi uende Nairobi ukatafute utakamani kazi ya nyumba ufanye. Nasikia mimi nikakuja Nairobi. Sikuwa najua anything, mimi nilikuwa mdogo sana. Mdogo, karibu 15 years, 16. Ulikuwa mdogo. Nikakuja Nairobi. Kukuja ile nyumba ya kwanza niliingia kufanya kazi. Nikakuja. Mwenye alikuwa ameniajiri. Mama alikuwa anaenda, baba alikuwa anaacho. Akakuwa sasa ananitikia advantage. Mama akienda anaacho analala na mimi. Kulala na wewe aje, kulikuwa kunaenda aje, explain more. Sasa mama akienda kazi anaacho ananishika. Juu unajua bado nilikuwa mdogo. Hizo maneno sikuwa naelewa sana. Nilikuwa mdogo. Na ananiambia ukijaribu kusema utaenda kwenu ukiwa maiti. So alikuwa na half sex na wewe. Kwa hiyo nini wakati alilala na mimi wakati wa kwanza wa pili. Nikabeba mimba. Kubeba mimba nitaenda wapi? Nitaenda kwa mama yangu. Nitaenda kwa mama yangu. Nikakaa hapo mpaka nikapata mtoto. Mtoto huyu msichana wangu. Ongeza sauti kiasi. Niko na msichana mkubwa kwa class 3 sai. Nikaenda nikakaa kwa mamangu nikapata mtoto. Hiyo wakati ni wakati sasa mamangu alikuwa anateseka na mimi. Akateseka. Niko na mtoto niko hapa, mamangu anaishi nyumba za kukomboa, ana kazi ama nini ama nini ama nini. Unasikia? Tukaenda nikakaa hapo. Wakati nilipata mtoto mamangu akaniambia sasa utakaa hapa. Njoo hata ukikaa hapa kitu ya kwanza hatuna kitu ya kukula. Huu mtoto tutampea nini? Ili nibindi niache mtoto wangu akiwa 6 months na mamangu. Akachukua akakaa na yeye kwanza. Mimi nikakuja nikafanya kazi, nikafanya kazi, nikafanya kazi Nairobi. Kufanya kazi nilikuwa nafanya kazi natuma ile mshahara yote. Hata ile yenye unapatanga unabakishiwa nini ama nini ama ni. Nilikuwa nafanya kazi natuma hiyo pesa yote. Nafanya kazi natuma hiyo pesa yote. Nikakuja nikakaa karibu 2 to 3 years. Ndiyo nilipatana na baba mapenzi. Tukapatana mpaka akaenda akafisi madhe, wakaonana madhe, akakubali. Akaniambia ni sawa kama umekubali kuoleka, hata wakati imefika unaweza oleka. Nilipatania naye wapi? Huko tu Nairobi nikifanya kazi. Mimi nikaoleka. Tukakaa na yeye 2017, 2018, 2019. Nikapata mimba ingine. Kupata mimba, juu nilikuanga nafanya kazi sana, sana. Ile mimba ikakuja, ikatoka. Ukapata amenitukana huku kwote, umetoa mimba yangu, sijui nini, sijui nini. Mimi nikalia, nikamwambia kusema kweli, mimi sijatoa mimba. Na siwezi fanya kitu kama hiyo. Kwa nini nitoe? Wakati si wakati Mungu akanibariki na watoto wawili. Nikapata tu mimba ingine. Within a time, nikapata mimba ingine. Hii mimba nikakuja nikalea. Mimi sikuwa najua nimebeba ma twins. Sikuwa najua. By then nilijua mwezi wa mwisho nikienda kujifungua. Ndio nilijua niko na mapacha. Junaye ni daktari aliniambia utabindi uende ufanyiwe scan. Aka insist. Akasema utaingia clinic kama hujafanyiwa scan. Nikaenda nikafanyiwa nikaleta. Akaniambia uko na mapacha. Umejua hivyo? Mimi hiyo siku ndio nilishtukanga na ndio nilipatanga watoto. Hiyo siku. Juu mimi sasa niliimagine, sasa mimi niko na firstborn na ndio hao wengine wawili. We. Nikajifungua. Kujifungua, tukakuja tukakaa mwezi moja. Mwezi wa pili akaniambia hapana, hapana. Hao watoto penye umewazaa ndivyo wameniletea kisirani kwa maisha yangu. Aje. Aje tena. Si ulikuwa unataka mtoto. Na sasa Mungu amekubaliki na wawili. Mbona sasa wamekuwa kisirani kwa maisha yako? Eti hapana, mimi tangu hao watoto wazaliwe mimi sijaiona mazuri. Hawa twins. Mimi nikanyamaza nikamwambia ni sawa. Tukakaa mwezi wa kwanza. Kumbe wakati nilijifungua mwanaume hajailipa rent. Niko anaishi Kawangware. Aje ilipa rent.
tukakaa mwezi wa kwanza, wa pili, at least hao maagent walikuwa anaelewa niko na watoto. At least walimvumilia. Mwezi wa tatu akatoroka. Akaepa. Ameniacha na watoto kwa hiyo nyumba. Sina kitu ninaweza kula. Watoto ni watatu sasa. Si niko na ka first born. Ni hao wawili. Watoto ni watatu sasa. Nikae sasa hapo. Mimi nitafanya nini? Nimekaa. Ilibidi maagent wenye wana nini walikuwa wanachukua rent za huko. Yeah. Walikuja wakabeba watoto hivi na mattress. Wakiwa na miezi ngapi? Tatu. Kulikuanga mwezi wa nini? Kulikuanga mwezi wa December. Nafikiri ilikuwa imefika December. Walibeba matoto hivi. Unaona venye maiti inatolewa kwa nyumba kama imekufa. Watoto wangu walibebwa hivi. Wakatolewa nje. Kwa njua, njua ilikuwa imewaka kweli kweli. Nikachukua mimi manguo, sikuchukua kitu kingine kwa hiyo nyumba. Kwa hiyo ni njua lishatoa nje, wakafunga nyumba. Sikuchukua kitu kingine. Nilichukua watoto, nitaenda wapi? Sitaenda kwetu. Sitapelekea mamangu mzigo njoo najua ana nini yeyote, ana uwezo yote ya kunilea na watoto. Mimi nitachukua mzigo niende kwao nyumbani. Kwa kina bwana sasa. Kwa kina bwana. Mimi nitachukua niweke vitu kwa gunia, nipande gari niende. Ulikuwa ushajua kwao? Nilikuwa nishajua kwao. Juu sikuwa nimeenda kwao mara moja ama mbili. Tukaenda kwao. Kwenda kwao tulikaribishwa ndio vizuri. Wiki ya kwanza tukakaribishwa vizuri. Wiki ya pili, mother-in-law akaanza kusema mimi sikuwa naolewa bibi. Kwa hivyo kila mtu abebana na mzigo wa? Mwenye anabeba tunabebana na mzigo wake kwa wapi? Aonekanangi, hatujai msikia. Nasikia. Mama akakuja akaniambia sasa wewe itabidi uende kwenu. After umekaa hapo muda gani? Wiki moja. Itabidi wewe uende kwa kwenu, mimi sitaweza na hii mzigo. Mimi naangalia nitaenda kwetu wapi? Nitaenda kwetu wapi kwenye nitaenda? Nikakaa hapo. Nikamwambia madhe mimi sina mali naweza enda. Ikakuwa bwana akuwa na nyumba. Niliingia nyumba ya nini shemeji yangu. Ndio niliingianga. Juu huyu bwana akuanga amejenga kwao. Niliingia hapo. Sasa mama akaenda akanitolea sufuria mbili. Kaniambia sasa wewe itabidi ufanye hivi, jipange. Wewe kama wao hapo nje njipikiange. Na njipikia nini? Aje nipia chakula. So mtu anapewanga lisansa na hiyo? Hapana. Hakunipea anything. Hakunipea anything. Yes. Sasa mimi nianze sasa kuamuka naacha watoto na kasichana kadogo niende kibarua. Ndiyo tupate nini? Chakula. Watoto ndio wamefika miezi 4. Si tunaenda. Naenda, napata kibarua na lima mpaka jioni. Watoto wanashinda kulia, wanashinda kulia. Venye wanalia, mother-in-law ako hapo. Hata hawezi waangalia. Hawezi angalia, aseme kweli ni damu yangu. Aje hata nihurumie nipe chakula. Hapana. Nakuja, tunapika, tunakula, nikipata. Nikikosa, tunakaa tu. Sasa ikafika wakati watoto wanatamba, atamba. Najua mother-in-law ako pale njikoni, anapika. Akipika, watoto sasa ile njia imewazindi. Mama yake ana maziwa, hawana nini. Watoto wanatamba. Kuna kamoja kalikuwa chap-chap. Njuu huyu mwingine akuanga anaweza kutamba. Huyu mwenye alikuanga na uwezo wa kutamba, anatamba bio. Namuona ameenda jikoni kwa shosho yake. Shosho yake akionea mtoto hapo, anaamka, anaweka kufuli, anaenda. Anaamka, anaweka kufuli, anaenda. Watoto wa watoto wake. Watoto wa watoto, watoto wa watoto wake, wa mtoto wake. Anaamka, anaweka kufuli, anaenda. Ikakuwa mahali mpaka inafika mahali afadhali aende chukue mtoto wa jirani, akuje na yeye ampe chakula na ambebe amulishe na amrudishe kwao. Na wako wako hapa. Wangu wako hapo. Wanaangalia kwanza kasichana kakubwa, unajua at least hiyo wakati kalikuanga kerefu kidogo. Kanaenda kanakaa chini, unaona mtoto vyenye anaangalia shosho yake. Mtoto anaangalia shosho yake na huruma. Naamka nalia, naingia kwa nyumba najifungia. Tukakaa. Mwezi kaisha. Mwezi wakati iliisha, huyu shosho akaona hatutatoka kwake. Aliita kijana yake. Kamwambia sasa itabidi ukuje kutolea watu hapa. Akakuja. Usiku saa 6 ya usiku. Sitasahau hiyo siku. Kulikuwa kunanyesha mvua kubwa sana. Kunanyesha. Akakuja akasema kila mtu mimi nataka kuingia kwa nyumba nilale. Kanyangeni nje. Sasa niko na watoto wa miezi ngapi? Miezi 5. Nani damu yake? Nani damu yake? Nikabebewa watoto pia mara ya pili nikatolewa nje. Kutolewa nje, tukalala nje kwa hiyo mvua yote. Tulilala nje.
kulala nje majirani at least kwa hiyo mboma kuna kanjia wakipita wakaniona nimejikunja nje na watoto na walikuwa wanajua ile mateso yanapitia wakaungana wakanichanga changia wakaniambia sasa wewe itabidi uende kwenu nikanini nikachangiwa fare nikachukua gari nikaenda nyumbani kwenda kwetu chenye nili mamangu aliniambia ya kwanza rudisha watoto kwao kuja hapa sitashindwa kukulea mamako mamangu mzazi so kama kila mtu amekuacha sasa mimi niliachwa na kila mtu nikauliza mamangu kweli kama mimi unanitaka kwa nini usitake watoto wangu watoto wako na miezi ngapi ndio niwaache na nitawaachia nani nikakaa hapo kukaa siku ya kwanza ya pili nikasikia huyu mwanaume wangu alishakuja huko Meru ako nini town nyingine hapo Motuate naitangwa Motuate ako hapo sasa na mimi nimekataliwa nyumbani nimekataliwa nimejaribu kwenda huko kwa shosho yangu mwingine huko juu na huko niko nilikatali yangu kitambo mamangu mwenyewe amenikata nitaenda wapi nikaamka asubuhi nilala huko kwetu nilala kwa mamangu siku ya kwanza na ya pili nikaamka asubuhi kuna ile fare nilikuwa nimebakisha wakati nilichangiwa ya kukuja kwetu nyumbani nikapanda pikipiki nikaenda mpaka hiyo town nikamwambia nyao mtu fulani anakaa hivi na hivi na hivi nikamwambia nyumba yake anaishi mahali fulani sitabidi niende hapo nitaenda wapi pengine nikaenda nikakaa hapo nikamngojea ukamfikia nikamngojea mpaka ile wakati atakuja juu alikuwa anaenda na magari ni dereva kutoka Meru mpaka Maua alikuwa anaenda na hizo Nissan sasa mpaka nimngojea karibu saa 4 ya usiku mimi nikaenda nikakaa chini hapo kwa mlango nikamngojea bidhe nilikuwa nimeamua ushawaiamua nilikuwa nimeamua kabisa watoto namwachia na niende na niende na niende akakuja saa 4 ya usiku nikamwambia sasa fanya hivi mimi nimeteseka ya kutosha hata wewe chukua watoto uteseka teseke na wao mwanaume aliniambia hizi takataka zako usijaribu kuniachia. Hizi takataka zako usijaribu kuniachia. Nikamuuliza umeita watoto takataka. Hizi mtakataka chukuana na takataka zako endeni mkakufia kwenye mtakufia. Nikamuuliza hebu rudia tena. Akaniambia hujasikia nimesema hizi takataka zako enda mkakufia mahali mtakufia. Usijaribu kuniambia. Nikamuuliza unajua life. Mbona waita takataka? Sijui. Sijui. Nikamuuliza unajua life yangu unajua venye kuko si eti niko na nyumbani kwetu kwa nitaenda nikae chini na watoto kwanza nile at least ningekuwa na kwetu ningeenda nikae chini at least nilealea watoto wakue nitaenda wapi niambie tu nitaenda wapi kwani nimefukuzwa kwetu nimefukuzwa sina wangu nitaenda wapi wamama wengine wa plot walisikia tukibishana hapo wakaniambia mama ni watoto wake usiache watoto enda na wao nitaenda na wao wapi nikawaelezea story yangu akaniambia fanya hivi tumekuelewa as long as huyu mwanaume alimnalipa hii nyumba kaa hapa na watoto at least akilipa rent na kiwapea chakula usitake kitu kingine hata nguo msivae ndeni uchi watoto wakue kwanza mimi si nikasikia na nikasikia pia ile huruma siwezi waache hata kama nikuwa niende ni waache singewaacha tukakaa yeye akatu support mwezi wa kwanza mwezi wa pili akaenda na ile gari akakataa kurudi hatuna chakula, hatuna nini. Akaenda akakosa kurudi. Ukipiga simu ni mteja. Akaenda. Akakaa siku tatu. Mimi sina mbele sina nyuma. Niko na watoto hapo kwa plot ya wenyewe. Tukakaa. Kumbe ile gari yenye alienda nayo, sijui alienda kufanya nini huko. Akaenda, sijui alilipo pesa ya wenyewe, sijui akakunywa, akafanya, akafanya pesa kukuja nayo. Kukuja akakuja kama siku tatu mbele. Kukuja akakuja aka huyu mwenye gari akamwambia nipe basi pesa. Ndio alienda kazima simu, hawezi pigia mwenye nyumba amwambie niko mahali. Mwenye nini amwambie niko mahali fulani mwenye gari. Mwenye gari akamwambia leta gari yangu na pesa zenye umefanya hizo siku tatu. Mwanaume ana. Amechapa sherehe. Amechapa sherehe. Na pesa yote. Acha kuja hapo kwa nyumba sasa akae. Kukaa sasa itabidi mimi nimbembelezeane juu yeye si mmerua huko mimi ni mimi mmerua huko sasa huko kwao ni huko Mwembe chuka sasa itabidi mimi nimbembelezeane juu ni sisi tunaongea lugha moja niwaambie tafadhali msimpige na msimfanyie kitu yoyote pesa tutatafuta tuli mimi sinajua mtu wangu jamani ndiye anabembelezeana asiumizwe akajifanya akakuja akakaa siku ya kwanza kwa nyumba siku ya pili siku ya tatu akapata gari nyingine nikasema oh asante Mungu jamani amepata kazi. Yeye alipata hiyo kazi. Aje tununulia chakula. Ajawahi lipa rent.
na jitaka kujua kama kwa hiyo nyumba kuna mtu anaishi. Nikaendelea. Mimi nikaona maisha yamekuwa ngumu. Kuna huyo mwenye alikuwa nini mwenye hiyo plot alikuwa na kashamba kakubwa hapo. Sasa mimi nikamwambia tafadhali tu nipe kibarua nikulimie hapa, unipeange tu chakula. Akanipea hiyo kazi. Nikalimanga nikiamka mimi asubuhi na mimi kisha nimeamka by 6. Niko kwa hiyo shamba. Nalima kitambo saa 7 ifike. Nimelipa mahali pakubwa sana. Nimelima. Tukakuwa nalima ananipea chakula. Mwanamume alikaa miezi ngapi? 3. Hajalipa rent tena. At least nafanya kibarua, nanunua chakula tunakula. Yes. Rent nitalipa na nini? Sikuwa na pesa mimi ya kulipa rent. Huyu mama alikuwa anafanya sokoni, kwa hivyo mimi nikisha lima, naenda ananiwekea chakula. Kama ni mboga, kama ni unga, ananiwekea na kuja napika. Miezi ngapi? 3 hajalipa rent. Tukakaa. Mimi nikasikia mwenye nyumba akikuja, akamwambia umepanga aje? Sasa hivi miezi 3 na nimekufumilia sana. Sasa itabidi nifunge hii nyumba. Wakati alisikia nyumba inafungwa, aliamka kuchomoka saa 10 usiku. Akaenda Nairobi, akakuja Nairobi. Akihepa. Hakuniambia naenda mahali fulani. Kuko hivi hapana. Yeye aliamka na kuchukua manguo na kwenda. Nikaenda. Landlord nikaenda nikamwongelesha nikamwambia mimi mwanaume alienda na sijui alienda wapi. Juu venye alienda kuniambia naenda mahali fulani ama nini. Kaniambia kwa unajua nyumba iko na miezi 3 ijalipo. Kamwambia mimi sina mbele wala nyuma. Mimi niambie tu ile kazi nitakufanyia at least nikuwe na kulipa nini hiyo rent. Kaniambia fanya hivi kaa tu hapo kitafutanga chakula ya watoto nikijua venye nitafaa. Nikakaa. Kukaa nilikaa siku ya kwanza, ya pili, ya 3. Ya 3 kuna mama tulikuanga urafiki sana na yeye huko Nairobi. Mtoto kakakuwa kagonjwa. Nikampigia simu. Kamwambia tafadhali nitumie tu sumu 2. Ninunulie mtoto dawa. Sikubali mtoto wangu akufe tu sapa tafadhali nakuomba. Kaniuliza na uko wapi? Nikamwambia mimi niliendanga Ushago. Maisha ilinikalia vibaya sana. Kaniambia si nikuwekea fare tu kuja huko Nairobi. Akakuja hapa Nairobi. Akaniwekea fare. Hiyo siku kulikuanga kuna nyesha. Akinitumia hiyo fare. Nikaona sitafumilia. Nitaenda na hiyo maji. Na hiyo mvua na watoto. Yes. Mimi huyo nikabebana na vitu zangu nikakuja Nairobi. Kukuja Nairobi. Huyu mama akakuwa sasa atakuwa akinilipa. Atakuwa ananipea tu chakula ya tumbo. Kukula tu peke yake. Hakuna kitu kingine. Nikasema ni sawa, bora tu Mungu amenibariki hata nimepata hiyo chakula sikuwa nayo. Tukafanya kazi mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Ilikuwa kazi gani? Ilikuwa tu kazi ya duka. Nikafanya kazi. Mwezi wa kwanza, wa pili akinilipianga rent na ananipea chakula. Akinipeanga rent na ananipea chakula. Kakunja tukafanya miezi karibu miezi 4 hapo akinipeanga tu chakula. Kakuja mtoto wangu akakuja akalemani kama atukua sie tulikuwa tunapewa ile chakula ya maana. Naona. Atukuanga tunapewa ile chakula ya maana eti at least ni watoto wadogo wanakupa kule vizuri ama nini. Mtoto akakuja akalemewa. Wakati alikuja akalemewa mimi nikamwambia huyu tukampeleka hospitali apatikane magonjwa yote. Kumbe mtoto ni njaa. Kukosa chakula. Kukosa nguvu ya nini? Chakula. Kakuja nikamwambia sasa wewe nipeange pesa tu. Mimi nijisimamia venye nitaweza. Kakuja akaanza kunipea. Akanipea muda si muda. Tukatafuta kijana wa kazi. Au kijana tulikuwa mpaka na pesa nini. Alikuja akabeba kila kitu. Kwa hiyo duka. Kwa nini? Aliiba kila kitu. Mbona aibe? Sijui. Ama hakuwa analipa. Mpaka leo hatujai kujua ni nini. Aliiba. Na mjai mpata. Hatujai mpata. Alikuja akaiba kila kitu. Sasa mimi mweni, nibaki kwa giza hiyo. Mimi nilikaa chini nikanunua sumu. Nipea watoto wangu tukufe sisi wote kwa nyumba. Nilikaa chini nikanunua sumu. Nikasema sasa Mungu mahali maisha imenifikisha mpaka saa hii. Acha tu nipea watoto sumu, tukufe sisi wote, at least hatutakosa mahali pa kuzikwa tukikufa. Nikaenda. Nimesha koroga mpaka sumu. Nipea watoto. Nikasema lazima kwanza niwapee nione wameisha. Ndio na nini kunywe. Nikakoroga sumu. Nikasikia kitu kingine imenikujia kwa akili, hapana usiwe watoto. Wako innocent, usiwaue.
Sa huyo bwana alipotea na ongei. Huyo bwana alipotea. Alipotea na akapotea mpaka leo hii sijaimuona ama kumsikia. Ama kumbuke kuna watoto niliachanga mahali fulani. Nasikia. Nikiwa hapa nikachukua simu nikapigia mother-in-law. Nikamuuliza mother, "Kaki mbona unanitreat vibaya hivi?" Aliniambia mi nikamuuliza na msichana wako mahali ameoleka ukisikia anateseka hivi. Aliniambia mimi sijaizaa msichana, siwezi zaa msichana. Usisahau mama amezaa msichana mmoja. Ameoleka. Aliniambia yeye hawezi zaa msichana. Hajaizaa msichana na hata waizaa msichana. Naona. Nikamwambia ni sawa madhi, haina shida. Sasa hivi yenye tunaongea hivi, haikuisha wiki mbili. Kama bwana ya msichana wake kama hajakufa. After hiyo communication yangu mimi na yeye. After amekwambia tu hivyo? Ananiambia hivyo. Naye msichana acha asafe. Alisafa fenye the same nilipitia, pia yeye alipitia. Ndio unasikianga ya Mungu usiicheza na ya Mungu. Ya Mungu usiicheza nayo. Juu huyu mama alinipitisha maisha magumu. Mimi niliteseka nikiwa mdogo sana. Niliteseka nikiwa mdogo sana. Sasa mimi maisha yangu imekuwa hivyo mpaka waleo hii. Waleo hii niko na watoto hao watatu. Wanasoma. Sina mbele, sina nyuma. At least nikifanya fanya vibarua 1 2 3 napata kitu ya kukula na ya kulipa rent. Sina ma kwetu. Kwa nini nitasema nitaenda? Ama maana nitasema nitapeleka watoto at least juu wamekuwa kwa kidogo, nitawapeleka. Sina. So your mom huwa mcommunicate? Mom tunaongeanga, lakini pia yeye maisha ilimwendea tu. Ana kazi, ana anything, anaishi kwa plot. Wow. Pole sana sister. Pole sana. Wow. Now, what unataka kujua ni vibarua kama gani wewe unafanya? Nafanyanga tu kibarua yote yanitapata. Kibarua tu yote yanitapata ndio ufanya. Yeah. At least napata kitu ya kukula. Na watoto wamefika nini ya kwenda shule? Ah, watoto wako 5 years wanaendanga shule. Hata leo hawajaenda shule. Hawajaenda shule ndio walifukuzwa tangu jana. Mtu anataka kujua pale wenye wana watch. Mtu anataka kujua now that ufanye anything na uko na watu hii. Maybe mtu kama anataka kukupea job unaweza fanya? Naweza fanya. Naweza fanya vizuri sana. Unajua hapa kwetu huwa tunasema ukishare story yako na watazamaji wa feel wanaweza kukuhelp. Help kama gani ungetaka kutoka kwa watazamaji? Mimi ningepata hata mtu at least anisupport kulea hao watoto ama hata kuwasomesha tu. Yes. Ningefurahia sana. Na sasa hivi nimekupata, kwani unaishi wapi? Naishi na hapa nyuma. Kwa nani hata yani? Nyumba. Naishi kwa landlord mwingine hapa nyuma, hata yeye amenivumilia sana. Juu kama saa hii naishi kwa rafiki yangu. Tulifungiwa nyumba. Juu at least tule tubibarua cha nilifanya, nililipia katotoka kubwa zile school fees. Kako grade 3 na wakaona exam. Naona sasa singelipa nyumba alafu akakosa kufanya exam. At least nikakalipia kwanza kidogo. At least mwalimu afumilie kidogo nikimtafutia hiyo nyingine. Sasa saa hii naishi na rafiki yangu. Wow. Tukimalizia, umesomea nini wewe mwenyewe? Hakuna kitu umesomea? Mimi sijasomea kitu yote. Umesoma paka wapi? Nilisoma form 1. Hata form 1 sikumaliza. My mama alikosanga school fees. Kaniambia tu nijiasilie. Nataka uangalie pale. Then nataka upeane nambari yako ya simu so that mtu kama anaweza taka kukusupport, akusupport direct, sio kupitia kwetu kwako. Yeah, peana nambari yako yenye unajua ukipigiwa itaingia au utakosa kuchukua ama itakuwa mteja. Yes. Namba yangu ni 07. Ongeza sauti. Namba yangu ni 07 98 50 67 67. Rudia tena. 07 98 50 67 67. Na kwa bwana wako mwenye alikufanyia hizo vitendo, maybe akaona hii video, naweza mwambie nini? Ushamsamea kwanza? Mimi nilimsameanga. Na nikaamua tu acha tu nilee watoto. Juu hao watoto siwezi watupa, nitawatupia nani? Siwezi tupa.
na chatungile. Na madeni. Ni kitu chenye naweza mwambia kwanangu. Mhm. Aki kwa kweli chenye alinifanyanga asiwaifanyia mwingine hivyo. Mhm. Asiwaifanyia mwingine hivyo. Mhm. Jo alinifanya nipitie maisha magumu sana. Mhm. Nikiwa mdogo sana. Mhm. Alinifanya nipitie maisha magumu sana. In case aione. Mhm. Ninamwambianga tu mahali yako. Mhm. Na Mungu akaweze kumpea tu akili, mm. akumbuke chenye alinifanyia, akufanya kitu mzuri. Mm. Mm. Tangu hiyo time maybe umeolewa tena? Sijaolewa. Mm-hmm. Nilisikianga nimechukia wanaume. Sijawa. So hata unanga mshikaji? Ah, hapana, sinanga. Labda Mungu ataleta ule mwenye anaweza kukuoa mzuri. Mm. Mimi nilichukia. Mm. Nilichukia tu wanaume. Na Mungu akaleta, Mungu akaleta yule faithful mzuri. Hatuwezi jua, maybe tu mapenzi ya Mungu. Hatuwezi jua. Madenlo, message gani uko naye kwake? Madenlo, chenye ningemwambia, ningemwambia hata yeye ameza. Kwa hivyo, chenye ungetaka kufanyiwa mtoto wako, pia wa wenyewe fanyia to the same. Okay, asante kwa kushare story yako kwetu. Tumeshukuru sana kwa kujitolea kushare. Thank you so much na naweza kuambia tu Mungu yupo, atafungua njia. Okay. Familia tu, shikilia Mungu. Mm. Mungu yupo na Mungu ambaye alikuwa amekuweka paka leo hii atatengeneza mambo, si ndio? Okay. And also I want to say thank you our viewers, thank you for watching. By the way, nawapenda sana. Thank you for always coming back to watch our videos. And also nashukuru sana, by the way, mmekuwa mkihelp guests ambao naleta hapa. Thank you so much. Kuna mtu ambaye nitarudisha kwa hii channel anajiita Caro. Caro ameshukuru sana kutoka pale panaitwa aje pale Kayole ya yeah, something like Soweto huko. Kuna mtu mwingine hapo hako. Amesema ameshukuru sana na amesema atarudi kusema thank you maana mlimhelp. The day tuliweka video yake alikuwa hata watoto hawana chakula. Karibu alale njaa. Imagine, but hiyo siku tuliekelea video, miracle happen na nashukuru sana, mpaka akapeleka watoto shule kidogo hivyo, mambo ikakuwa better kidogo, but tunaamini mambo itazidi kuwa fit. So nawashukuru sana, kwa kuwa help, kwa kusaidia wale guests ambao naleta hapa. Thank you so much. God will bless you sana. Maana sina kitu naweza walipa nayo. God will bless you sana na pia maybe kama uko pale na umefeel story ya our sister, pia unaweza muhelp. Na huwa tunasema hivi, we don't force people to help, but wewe una help penye unaweza. Kama story imekuguza na unaona our sister maybe unaweza msaidia school fees, maana kitu ambacho ile happen kwake sio kupenda kwake, ni kitu tu ile happen. Unaona, pia wewe kitu inaweza happen kwako, hatukuombei mabaya, but vitu happen tu bila kupangia. Na maisha yake iliharibiwa akiwa msichana mdogo. Kama uko pale unaweza mhelp, unaweza msupport, chukua namba yake pale yenye amepeana, na pia tumeipini kwenye comments.